Gereza hilo limejipata katika hali ngumu kuendesha kilimo kwenye shamba lake lenye zaidi ya ekari 1500 ambalo huzalisha zaidi ya magunia 1200 kila mwaka na hutegemewa pakubwa na mamia ya wafungwa magerezani. Wakati huu ambapo wakulima wanajizatiti kuandaa mashamba yao, wengine wakiwa wamepanda mazao yao msimu huu, hakuna shughuli zozote zinazoendelea kwenye shamba hilo hadi kufikia sasa. Ni jambo ambalo halijashuhudiwa kwa miaka mingi, huku wafungwa wakisalia magerezani. Katika gereza kuu la Eldoret GK na lile la Ngeria, usalama umeimarishwa, watu wakikosa kuruhusiwa kuingia kwenye magereza hayo katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Kila mwaka shamba hili huzalisha mahindi ambayo hutosheleza wafungwa na hata kuuzwa kwa bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB. Akizungumza kwa njia ya simu, afisa anayesimamia gereza la Eldoret GK Prison Barnabas Keino amesema waliwasilisha bajeti ya kuanzisha shughuli za upanzi, japo hakuna la mno lililoafikiwa hadi sasa. Keino amedhibitisha kwamba imekuwa vigumu kwao kuendesha kilimo kwenye shamba hilo kwa kukosa fedha. Calvin Chitwa, TV47, County of Uasin Gishu.